Wacha kwanza tupia chama ni maji. Chama na kule suti chama na kule suti. Na Mr. Sid, event ni yako, security wangu wameketi somewhere hapa kwa heshima kwa sababu tumekuja event ya Mungu, nyumba ya Mungu. This is a church, I thought it was a church event. Yenye hatukuji hapa kwa vita za kiroho. Tunaviyaki za kimwili, tunakuja vita za kiroho. So, sija furahia sana. To be honest, utanitafuta, ununue mbuzi, uniambie kwa event ni yako. So, nilikuwa nimejipanga vizuri kuja, I love you so much. You know I love you. You know it's not easy to love a man, eh? You know it's easy. Eh? See, me now, I'm going to bring you to my empire. Eh? You check a few of us.